Wakati mwingine tukafungasha baraka ambazo umeziweka hapa yetu. Bwana, usije ukajisahau, umegeuza uso wako tafadhali sana, ukatulinde na kutuongoza wema wako Bwana wa majeshi, atawale na kutamalaki katika maisha yetu Bwana, jinsi mtumishi wako analileta neno ambalo umemtuma kwa wakati. Haikusihi kwamba Bwana ukaachilie neema yako, ukaachilie kibali chako na Roho wako Mtakatifu kunena kwa ajili ya maisha yetu Bwana, ili kwamba ahadi ambazo uliziweka ni kwa ajili ya watu wako tukazione zikitekeleka katika maisha yetu Bwana. Achilia neno lako likatiririke kwa nguvu zako Bwana, neno lako likashuka kwa mapenzi ya Roho wako Mtakatifu, tunalitukuza na kulinua jina lako. Asante Bwana, ni kwa jina lako tunakupenda katika jina la Yesu. Baba Muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, Mungu uliye mtakatifu wa watakatifu, Baba tunakushukuru mchana wa leo, tunasema ni asante. Asante kwa wema wako Bwana wa majeshi, kutufikisha umbali huu. Kama wote ambao umetuteua siku ya leo, umetupea kibali kwa ajili ya ibada ya Sabato ya leo. Baba, tuko mbele zako, tumenyenyekea mchana wa leo. Mungu uliye wa Israeli, Baba utuongoze kwa hii kipindi ambayo iko mbele yetu. Tupe kibali kwa nguvu, kwa ushindi na kwa uwezo wako. Nenaji Baba umemwandaa Bwana wa majeshi na neno lako takatifu. Tawala Baba, umfinyange na kumchonga na kumfanya jinsi upendavyo. Ili Baba ukamtumikie kama chombo ambacho umekiteua kwa kitakatifu. Acha akalete ujumbe ambao umemtuma nao akaipande ndani ya mioyo zetu. Ujumbe ambao inaenda kutubariki, inaenda kututia nguvu, inaenda kutupea uzima. Tawala Mungu wangu, kamwagilia mafuta yako ya Roho Mtakatifu. Ndio yake ya kiduniani Baba ondoa. Tawala na kumnyamesha jinsi ya uwezo na utukufu wako. Baba, iko na maroho za kudai confusion Baba ondoa. Nyimbo zote za kimapepo Baba vunja. Fungo zote vya giza Baba ondoa. Baba, onekana kwa mchana wa leo jinsi ya mapenzi yako. Basi tutashukuru na kulitukuza jina lako daima mbele. Baba, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Piwe. Kwa majina ninaitwa Bishop Joram Solo Mlongo. Hekalu letu ni Alpha Omega Healing Foundation Solemn Church International. Kwa siku ya leo tunaenda kupata ujumbe unaosema mafanikio. Ujumbe wetu kwa siku ya leo unasema mafanikio. Utasoma kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 13. Utasomewa na mtumishi wa Mungu Deputy Chief Reverend International Dennis Robey Kwemboi.
Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Sulemani aliijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe. Ndipo Sulemani akaijenga miji ile Hiramu aliyompa Sulemani, akawakalisha humo wana wa Israeli. Naye Sulemani akaenda Hamazoba akaushinda, akaujenga Tadmori wa nyikani na miji yote ya hazina aliyoijenga katika Hamati. Tena akaujenga Beth-horoni wa juu na Beth-horoni wa chini, miji yenye boma yenye kuta na malango na makomeo na Baaladhi na miji yote ya hazina Sulemani aliyokuwa nayo, na miji yote ya magari yake na miji ya wapanda farasi wake na ya anasa yote aliyopenda Sulemani kujenga humo Yerusalemu, na katika Lebanoni na katika nchi yote ya mamlaka yake. Basi kwa habari ya watu wote waliosalia wa Wahiti na wa Waamori na wa Waperizi na wa Wahivi na wa Wayebusi wasiokuwa Waisraeli, wa watoto wao waliosalia baada yao katika nchi, ambao wana wa Israeli hawakuwakomesha, katika hao Sulemani akawatumikisha shokoa hata leo. Wala katika wana wa Israeli Sulemani hakuwafanya watumwa kazini mwake, lakini hao walikuwa watu wa vita na wakuu wa majemadari wake na maakida wa magari yake na wapanda farasi wake. Na hao walikuwa maakida wakuu wa Sulemani, watu 250 waliotawala juu ya watu. Sulemani akamleta binti Farao kutoka mji wa Daudi mpaka nyumba aliyomjengea, kwa kuwa alisema, mke wangu hatakaa nyumbani mwa Daudi mfalme wa Israeli, kwa kuwa ni patakatifu, mahali palipofika sanduku la Bwana. Ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyoijenga mbele ya ukumbi, kadri ilivyohitajiwa huduma ya kila siku, akitoa sawasawa na amri ya Musa siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoamriwa mara 3 kila mwaka, yani sikukuu ya mikate isiyochachwa na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unaohusu mafanikio. Wakati tunaishi duniani, kuna mafanikio ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako, lakini mafanikio haya yana mwelekezo ambao itafanya upate kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja maarufu sana kwa kimaandiko ama kwa Biblia ya Bwana, na ambaye anaitwa Solomoni, ambaye tunaambiwa kwamba Solomoni hakuzaliwa kwa familia ambayo ni duni. Alizaliwa kwa familia ya kifalme, na baba yake aliitwa Daudi, ambaye alikuwa mkombozi mkubwa sana katika nchi ya Israeli. Na ikawa ni kwamba Solomoni alipozaliwa pia hakupata ufalme kirahisi. Alikuwa na upinzani mkubwa ambao ulitokana na ndugu zake. Tunakumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Absalomi alipindua baba yake, alijaribu kupindua baba yake Daudi, na hata akamiliki mpaka wakeze baba yake, lakini mwisho wake aliuawa na Yoabu, na ikawa kwamba hadithi zake na jumbe zake zikapata kuisha. Bwana asifiwe. Na kukaja mwingine kwa jina Adonija, ambaye alienda akajitangaza pia, na ikawa ni kwamba wakati alijitangaza pia Mungu hakumtaka Adonija, kwa sababu Mungu tayari alikuwa ameambia nabii nadhani kwamba atakayechukua ufalme wa baba yake Daudi atakuwa Solomoni, ambaye ni wa ile mke ambaye alikuwa wa huyo mtu aliyeitwa Uria. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likawa linatuambia kwamba mipango ya mafanikio ya Solomoni yalitabiriwa na Mungu, naye ikawa ni kwamba hata katika wanawe Daudi, Solomoni alimpendeza moyo, na ikawa ni kwamba Mungu alinena na Solomoni akamwambia kwamba ni mtoto atokaye kwa viuno vyako ndiye atakaye kuwa mfalme. Ikamaanisha kwamba
mafanikio yake Solomoni yalinenwa hata kwa baba yake, na ndipo unaona kwamba hata katika familia ama katika nyumba, ukiona wewe unaongelewa mema na wazazi wako, kila wakati wanakuongelea mema, hiyo ni ishara kwamba kuna mafanikio yanakuja. Bwana asifiwe. Kwa sababu mzazi unenewa na Mungu, mzazi ufunuliwa na Mungu. Licha atayaongea kwa njia ya kikawaida, lakini ulimi wake huo umeandaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Solomoni, Mungu alimwandaa Daudi, ikawa ni kwamba akamwambia Daudi, atokae viunoni mwako ndiye atakaye lijenga hekalu la Bwana. Na ikamaanisha atakaye jenga hekalu la Bwana lazima awe mfalme kama Daudi. Bwana asifiwe. Na awe mtu aliye mwaminifu kama Daudi mwenyewe. Tunaangalia nini? Uaminifu utakuongoza mpaka kupata mafanikio. Bwana asifiwe. Unapokuwa mwaminifu, Solomoni alikuwa mwaminifu katika nyumba ya baba na mama yake. Solomoni alikuwa ni mwaminifu. Tunaambiwa kwamba hata wakati wengine walijiinua, na kabla baba yake atangaze kwamba Solomoni unakuwa mfalme wa Israeli, Solomoni hakupigana na ndugu zake. Kina Adonija walikuwa na hamaki ya vita, Absalomi alikuwa na hamaki ya vita. Haswa walijua kwamba unabii ulikuwa umetokea kwa nabii nadhani kwamba Solomoni ndiye atakaye kuwa mfalme. Wakawa najiuliza, sisi tunatoka kwa wake za baba zetu walio wa kwanza, itakuwaje huyu aliyetokea kuwa mke wa Uria akaja akawa mke wa baba yetu na akawa mke wa aliye wa nyuma, itakuwaje kwamba akatoe mfalme? Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, ufalme hauangalii wewe umetokea wapi. Ufalme unaangalia uaminifu. Ufalme unaangalia matendo mema. Ufalme unaangalia mwongozo ambao unakaa ndani mwake. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likatuambia kwamba Solomoni akaja akawa mfalme wa Israeli. Lakini tunataka tuangalie kitu kimoja. Aliposhika nyadhifa ya ufalme, Solomoni hakuliondoa neno hata moja la baba yake Daudi. Jambo la kwanza, alijua kwamba angalia, Daudi alitaka kujenga nyumba ya Bwana, na ikawa ni kwamba Mungu akamkanya Daudi, akamwambia kwamba mwanao atokae viunoni mwako ndiye atakaye nijengea. Akamwambia, wewe umemwaka damu nyingi. Bwana asifiwe. Umemwaka damu nyingi ukipigana kwa ajili ya ukombozi wa Israeli. Kwa ajili ya hayo utanijengea nyumba yangu. Tukaangalia kwamba akamwambia Daudi, yule mtoto ambaye anaitwa Solomoni, mwanao Solomoni, wakati Daudi anaenda anakaribia kufa, tayari alijua mfalme ni Solomoni, sio Absalomu, sio Adonija, sio wengine wale. Bwana asifiwe. Nataka kukuelekeza, mara nyingi watu sana sana wanaleta vita vikubwa na mtu ambaye anaitwa baba. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye anaitwa baba. Somebody called a father is the one who declares the blessings. Bwana asifiwe. Zile baraka ambazo baba mzazi anazitangaza katika maisha yako, hizo baraka ataishi miaka ngapi? Huenda wewe mwenyewe ukose kuzinyakua, lakini kizazi cha watoto wako kitakuja kunyakua. Bwana asifiwe. Tukiangalia mfano kama nyumba ya Nuhu, wakati Nuhu aliongea baraka kwa nyumba ya Shem, hiyo ndiyo nyumba ilibarikiwa na ndiyo nyumba ambayo tunaitukuza mpaka sasa. Na akasema, na yule ambaye ni mdogo ya fedhi naye hata wachwa hivyo, atakuwa msaidizi, lakini atakula mali kupitia kwa nyumba ya Shem. Bwana asifiwe. Kilikuwa ni kinywa cha Nuhu ambaye alikuwa ni baba yao. Na Hamu akaambiwa, kwa ajili umetenda kinyume, umelaaniwa na kizazi chako chote. Bwana asifiwe. Mtakuwa wapakazi. Na kwa kweli kizazi cha Hamu kinapigishwa vita kila wakati mpaka kitii ndio maisha yaendelee. Ndio unaona vita kati ya Amerika, Israeli, Amerika kukombine dhidi ya Uarabuni. Sasa hiyo ndio nchi ya Wahamu. Bwana asifiwe. Hizo ndio nchi za Wahamu. Lakini nchi zenyewe za utawala unapata kwamba zinapigana hivyo ili zimiliki mafuta, zimiliki dhahabu, zimiliki mambo kama hayo, kwa sababu waliambiwa mtakuwa watumwa.
Bwana asifiwe. Na mtakaa mkihangaika maisha yenu, mtaishi mkipigana, kila wakati mnapigana na mtakuwa mnauawa wengi. Bwana asifiwe. So katika njia moja ama nyingine, neno la Bwana linatuambia kwamba tunastahili tupate kufahamu kitu inaitwa mafanikio hutokana na mambo utakayonenewa na walio wakuu wako. Bwana asifiwe. Hata mtu ambaye huenda amekulea kwa njia fulani akakusaidia sana maisha yako, anaweza kosa kuwa mzazi wako, lakini alikulea mpaka mafanikio yako. Yule mtu ni wa maana kwa yale yatokayo kwa kinywa chake. Bwana asifiwe. So neno la Bwana likasema Solomoni alianenewa mema na baba yake Daudi. Tunataka tukuje kwa ajili ya Solomoni. Neno la Bwana linatuambia kwamba Solomoni alijenga mji nyumba ya Bwana kwa miaka 20 pamoja na mji wake wa ikulu akaujenga kwa miaka 20. Na maanisha nini? Kuanzia ufalme mpaka miaka 20 ilipoisha, hapo ndipo alimaliza nyumba ya Bwana, hapo ndipo akamaliza ikulu yake. Bwana asifiwe. Tunaangalia nini kupitia kwa Solomoni? Tunaangalia kwamba Solomoni alikuwa ni mtu wa saburi, alikuwa ni mtu mvumilivu, hakuwa mtu ambaye anang'ang'ana na mambo bila kuweza kuangalia na kuweza kuifanya katika njia ya maarifa impendezayo Mungu. Bwana asifiwe. Mafanikio lazima uwe wa saburi, uwe mtu mwenye maarifa mema ambaye itampendeza Mungu. Hapo ndipo mafanikio yako yatafika. Ukikaa kiholela, ukifanya mambo kiholela, ukifikiria vibaya, hautafanikiwa. Bwana asifiwe. Solomoni alijua kwamba hata ichukue muda gani, agano langu na baba yangu na Mungu litatimia. Bwana asifiwe. Isijalishe ni muda gani unashughulikia jambo la kweli. Isijalishe itakuchukua miaka ngapi kufanya jambo lilo la kweli. Kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanapoteza tumaini wakati wanang'ang'ana kutimiza yaliyo mema. Usiangalie uchungu, usiangalie magumu, usiangalie kudharauliwa, usiangalie mivutano ambayo itakuwepo. Angalia kwamba uwe na saburi, pambana mpaka mwisho, mpaka ukamilishe agano ambalo ni la Mungu. Bwana asifiwe. Solomoni hakuangalia ile miaka. Nimejua ningekuwa mimi na wengine, huenda ningeangalia mambo kama hayo, ningesema kwamba hii haiwezekani. Mimi ni mfalme, nijenge hekalu la Mungu kwa miaka 20 na nijenge ikulu yangu kwa miaka 20. Bwana asifiwe. Mafanikio pia yanataka mtu ambaye ana maono, anaweka mambo yake sawa, mtu ambaye ana maono, mtu ambaye anajitolea vya kutosha. Bwana asifiwe. Kwa nini tunaweza ongelea kuhusu maono? Yeye alizaliwa kwa nyumba ya kifalme, aliachia pia ikulu na baba yake Daudi, jumba kubwa sana la Daudi, lakini aliangalia, hapana, siwezi nikaishi nikimiliki mali ya baba yangu bila mimi kufanya jambo maishani. Bwana asifiwe. Mafanikio yanatakana ujitolee, ufanye jambo jipya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watu akipata kurithi jambo anaridhika, anakaa hivyo. Unaona, ukimuuliza hapa ni nani alinunua? Baba yangu. Hii ng'ombe baba yangu, shamba hili baba yangu, gari baba yangu, kila kitu baba yangu. Wacha nikwambie, hata ukiachiwa mamilioni na mabilioni na matrilioni, hakikisha kwamba kuna jambo jipya umefanya katika maisha. Bwana asifiwe. Hakikisha. Mafanikio yanataka mtu wa maono, mtu wa kujitolea, mtu ambaye atafanya bidii mpaka aone kwamba kuna mambo ambaye ni mapya ameleta ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe. Wakati unataka kufanikiwa lazima uwe na maono. Mara nyingi watu wanapopokea huenda mahali fulani ya urithi, maono yanapotea. Anaona after all, mimi nina mali niliyotaka, ninajishughulisha nini? Nataka nikwambie mpendwa, mafanikio lazima ujitolee, lazima ujishughulishe, lazima kuwe na maono. Hapo ndipo neema ya Mungu itaweza kuonekana. Angalia maono ya Solomoni. Alijenga jumba kubwa sana,
na likawa ikulu yake. Akatoka kwa ikulu ya baba yake akaingia kwa ikulu yake. Na angalia, kwa miaka 20 hakuchoka. Alijenga hekalu la Mungu, anajenga hekalu, anajenga ikulu, anajenga hekalu, anajenga ikulu. Yaani kitu gani tunajifunza mahali pale? Kwamba you must equate your efforts. Lazima ulinganishe uwezo wako wa kufanya jambo, hapana kung'ang'ana tu na upande moja na ujui kwamba upande huu unategemea huku na huku kunategemea huku. Bwana asifiwe. Alijua kwamba akijenga hekalu la Mungu peke yake na hajajenga ikulu yake, watu watakuwa wanasema kanisa amejenga vizuri, lakini kwake je? Bwana asifiwe. Angejenga kwake na hajajenga hekalu, wangesema amejenga kwake vizuri, na kanisa je? Bwana asifiwe. So ukiwa na maono, angalia mambo ya Mungu na uangalie mambo ya kwako. Bwana asifiwe. Mafanikio yanakuja, kumbe Mungu anataka uwe na maono vizuri. You balance what you are doing. Mambo ya Mungu yakuwe safi na mambo ya kwako yakuwe safi. Hapo ndipo neema ya Mungu itakupa mafanikio maishani mwako. Bwana asifiwe. So Solomoni alihakikisha kwamba anajenga kwake na anajenga hekalu. Wakati iliisha miaka 20, ikawa ni kwamba amekamilisha kujenga hekalu la Mungu na huku pia amekamilisha ikulu yake. Na wakati alimaliza kuweza kutia wakfu kwa hekalu la Mungu, akaenda akatia wakfu kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Kuna mambo kuweka mambo sawa sawa. Tunaangalia kwamba Solomoni alikuwa na mke wake ambaye alikuwa ameoa kutoka Misri, binti wa Farao. Na wakati huo Solomoni kwa hiyo miaka 20 yote alikuwa anaishi kwa nyumba ya Daudi baba yake. Lakini wakati alikamilisha ikulu, akamtengea mke wake yule Misri nyumba nyingine kwenda kukaa kwa makao mengine. Akasema huyu mwanamke, mke wangu, hawezi kuendelea kukaa kwa nyumba ya mfalme Daudi, kwa sababu nyumba ya mfalme Daudi sanduku la agano lilikaa pale, na mahali patakatifu huwezi kuweka mtu yeyote. Sababu alioa mke kutoka Misri, na ikawa ni kwamba mtoe kwa wapi? Kwa mtoe kwa nyumba ya baba yake, aenda akae kando na nyumba ya baba yake. Tunaangalia nini? Lazima uweke mambo sawa sawa ukitaka mafanikio. Usichanganye watu waovu ama damu mbaya mahali ambapo ni pa utakatifu. Bwana asifiwe. So mpendwa, ni nini tunataka kuelewa? Lazima uelewe kwamba mafanikio inataka njia ya haki. Mafanikio inataka utakatifu. Mafanikio inataka fikra nzuri. Mafanikio inataka uneni mzuri. Yale inatoka kwa kinywa yawe nini? Maneno safi. Kwa ajili mafanikio inatokea mahali patakatifu pa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wapo utachanganya mambo, uchanganye mabaya na mazuri, mabaya yatameza mazuri. Bwana asifiwe. Na ndipo unapata watu wanafika mahali wanaanza kujutia maisha yao, wanaanza kujiuliza kwa nini tunaishi kwa njia hii. Yeye alijua huyu binti wa Misri alikuwa na miungu, na huwezi kuweka miungu mahali kuna utakatifu wa Mungu. Akaona miungu yake wacha niweke kando, nyumba ya Bwana, nyumba ya baba yangu Daudi itabaki kuitwa nyumba takatifu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa njia moja ama nyingine, unaweza kuwa umeoa mwanamke, huenda desturi zake ama tabia zake sio nzuri, umetoa hata wafanani. Unaweza kuwa mwenyewe ni mtu mzuri sana, lakini mke wako hajaitika njia za kweli, njia za kumpendeza Mungu. Usipokuwa very keen kwa maisha yako, inaweza mambo yake inaweza uwa mambo yako yote duniani, uishi ukihangaika duniani. Bwana asifiwe. So you have to be keen. Ukiangalia huyu mtu apeleke mambo vile inatakana, mweke kwa ile hali ambayo azikuje aweze nini? Yaani jaribu kukinga ule uovu, usiharibu utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alifanya binti Farao akatengwa kutoka kwa nyumba ya baba yake Daudi, akawekwa kando kidogo, akae kando kidogo, ili uovu wake ama uovu wa Misri usije ukaangaisha utukufu wa Mungu kwa nyumba ya Daudi. Bwana asifiwe.
Nadhani mnanielewa. Katika maisha, there is somebody in life who is not doing the right thing, who is evil in nature. This person, unless you are careful enough, this person can destroy the rest of your life. And you mnaona umeoa mume amekoa hataki wa kwenu, ama mke amekoa umemoa hataki wa kwenu, ama wewe umekubali wokovu lakini mke amekataa wokovu. You have to be keen. If you are to succeed, you must be keen. Lazima uhakikishe kwamba zile mbinu zote mbaya ndani ya mkeo ama ndani ya mumeo umezikinga zisije zikaharibu utukufu wa Mungu. Sawa. Bwana asifiwe. Mambo haya yaliwekwa hivyo ili neema ya Mungu ipate kukuwepo na Mungu akaweze kufurahia uongozi wa Solomoni. Bwana asifiwe. Na ndipo kwamba binti Farao akaweza kutengwa kwa nyumba ya Daudi. Naposema kutengwa haimaanishi kukataana. Bwana asifiwe. Mwingine anasema, askofu wetu alisema kataa bibi ama kataa mume. Nasema kwamba jaribu mbinu ambayo utazuia mwenzako asije akaleta maafa mahali patakatifu. Ni baraka za mafanikio ziingie ndani ya mji wako. Wakati unameshi na hekalu la Mungu, unameshi na mahali patakatifu, umemeshi na maisha yako yote. Bwana asifiwe. Once you mess with the holy place, you mess with the rest of your life. Ndio unaona watu watafika mahali wanaanza kusema tulikuanga. Ukiona unaanza kusema unatumia lugha chafu, tulikuanga, yani hauwi tena hivyo. Bwana asifiwe. So tafadhali ujue kwamba mafanikio lazima uweke mambo sawa na kufanya bidii katika maisha yako, na hakikisha umeyaleta mambo mapya katika maisha yako. Angalia wakati Solomoni anapata ufalme, wanasema kwamba kuna miji ambayo alipewa na mfalme wa Huramu. Alipopewa miji hiyo, miongoni mwao kuna Hamathi, kuna Beth-horoni wa juu na wa chini. Ikawa ni kwamba alipopewa miji hii akaenda akaitengeneza ikawa mpya, akajenga upya. Bwana asifiwe. Akajenga upya. Hata ukinunua gari second hand, enda jaribu utengeneze, weka mistari, ibadilishe, onekane ni gari yako. Bwana asifiwe. So that usiwe unapita mahali wanasema ni gari ya fulani. Badilisha kitu mahali. Wakati unapokea, kuna maisha umekuwa nayo, kuna maisha uliweza kuzaliwa nayo, umeweza kulelewa ndani. Wakati unamjua Mungu, mbadilisha hayo maisha ili yafanane na upya wa Mungu. Ikiwa utanua hata shamba na nyumba, enda ubadilisha, hata utoe mlango ile weka kwingine, extend kidogo, weke reception, weke jikoni, yani ubadilishe kuwe yako. Bwana asifiwe. Hapana kusema nilipata nyumba mzuri. Unajua labda hiyo bedroom ndio walichinjia ndani mtu. Unajua? Bwana asifiwe. Hata utakuwa unang'ang'ana na maisha kwa sababu hukujaribu kubadilisha. Wakati unabadilisha mazingira, unaleta confusion kwa shetani, hata anashindwa kung'ang'ana na wewe. Bwana asifiwe. So mpendwa, Solomoni aliweza kufanya mambo, akaweka mambo sawa sawa, akafanya bidii, akachukua mji wa Hamathi akautengeneza, Beth-horoni wa chini na wa juu akatengeneza, akaenda pia ule wa Balathi akaweza kuutengeneza, na akaweza kuchukua Waisraeli wote na akawaweka ndani ya miji hiyo, wakaishi maisha mapya. Tunajua nini? Mafanikio unapokuwa nayo, pia fanikisha wengine. Bwana asifiwe. Usiwe binafsi, usiwe mtu ambaye unaona wengine kuwa viraka na unataka kuishi maisha mema. Tumia uwezo ulio nao kubadilisha maisha ya wengine. Usije ukakaa wewe unafurahia, wewe unashuhudia makubwa, lakini unapata kwamba wale ambao ni wa ndani wako, wale ambao ni wa kwenu, wale ambao ni wa kwako wanalia usiku na mchana. Bwana asifiwe. Na maisha yako hayatakuwa na mwelekeo. Ndio unaona mtu anavuma kwa muda mfupi, lakini baadaye maisha yake inafanya nini? Inakuwa bure. Na wale ambao ulitesa ama ulidharau, wanakuja wanainuliwa, na unakuja unakuwa chini yao.
Bwana asifiwe. Solomoni alihakikisha Waisraeli wote akawajengea miji mpya na akaweka ndani ya ile maboma, akaweka ndani ya ile miji, nao wakaishi kama ukoo wa kifalme. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likasema wao Waisraeli hawakufanyishwa kazi ngumu, walikuwa maaskari, walikuwa makamanda, walikuwa wakuu wa serikali, walifanya zile kazi soft, walifanya kazi nzuri, wakaishi maisha mazuri, wakaburudika mambo mazuri. Lakini wale Wahivi, wale Wahiti, wale Waperezi, wale Wayebusi, wale wote ambao, wale Waamori ambao walibaki ndani ya wana wa Israeli, hawakuuawa na Waisraeli, wale walifanyishwa kazi ngumu. Bwana asifiwe. Tunapoongea hivi haimaanishi kwamba uende ulete mtu kutoka kabila nyingine umtese. Yule Mwamori, yule Mperezi, yule Muhivi, yule Muhiti, yule Myebusi ni watu wachawi, watu wenye chuki, watu wenye wivu, watu wenye vita. Wale watu wafanyishe kazi ngumu kwa maombi. Bwana asifiwe. Watu wafanyishe kazi ngumu, wasilale, wazikule, wazifurahie, wapate ugumu katika maombi. Na neema ya Mungu itakuweko. Kwa sababu watu hawa wanatafuta jinsi watakuangusha. Wako miongoni mwenu, lakini mawazo yao ni mabaya. Usiwache walale. Wafanyishe kazi ngumu. Wafanyishe kazi ngumu. That's why tuna maombi ya kufunga, tuna maombi ya kukesha, tuna mikutano ya kina mama, ya wazee, ya vijana. Hapo ndipo tunafanyisha wale watu kazi ngumu, wasilale mahali walipo, waumwe na vifua, miguu ikatae kutembea, migongo ikatae, hata fiko zikatae, vichwa vikuwe wazimu. Kwa sababu ya nini? Hao ni maadui wa maendeleo na mafanikio. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likawa linasema yeye Solomoni aliwaweka wale watu Wahivi, Wayebusi, Wahiti, Waperezi na Waamori kwa kazi ya kulazimishwa. They were enslaved. So you cannot enslave somebody physically. You go to prayer, you call upon the will of God to destroy all enemies. Bwana asifiwe. Mpaka wajue wewe ni wa Mungu, wewe si kama wao, ili wakubaliane kwamba wewe umepewa nafasi na Mungu. So mpendwa, Solomoni hakutishika na watu wale. Ati na watu wale wanateseka mpaka sasa. Wacha niwaambie wapendwa, yule mtu anakudhania mabaya, yule mtu anang'ang'ana kila wakati akifitini maisha yako, yule mtu anayedharau maisha yako siku na nyingine, yule mtu anakukimbilia kwa waganga, yule mtu ambaye ana chuki na vita, yaani akifika mahali mafanikio yako anajaribu kung'ang'ana nayo kila mahali. Wanasema hata lala usingizi, ataweza kulazimishwa kuteseka maishani mpaka mwisho wake. Ndio wakasema watu waliokuwa Wahivi na wengine wale wa Kiamori na Waperezi na Wayebusi na wale wengine Wahiti wanateseka mpaka leo hii. Yule mtu mchawi, yule mtu ambaye ni mganga, yule mtu ambaye anainua mizimu ili ateze maisha yako, yule mtu ambaye anang'ang'ana na baraka zako, yule mtu ambaye anakuyumbisha amani yako siku na nyingine, yule mtu ambaye anakazana kuhangaisha maisha yako, wanasema atateseka kuanzia leo mpaka mwisho wake. Bwana asifiwe. Wapendwa, usiyo Muhivi, usiyo Mwamori, usiyo Muhiti, usiyo Myebusi, usiwe Mperezi, kwa sababu maisha yako yatateseka mpaka mwisho, mpaka kifo chako. Bwana asifiwe. Wapendwa, mafanikio yanataka ujitolee, yanataka saburi, kungojea, yanataka kuweka mambo sawa. Yani be somebody sober, be somebody dedicated, mtu ambaye una mipangilio mizuri katika maisha, mtu ambaye maono yako unayafuatilia vizuri mpaka mwisho. Usio mtu unashika hili umeacha, umeruka kwa hili umeacha, umeruka kwa hili. Ukiona mtu ameshona suti nyeupe wewe nao kwa nyeupe, ameshona ya red wewe kwa red, ameshona ya blue wewe kwa blue.
Bwana asifiwe. Mtu wa kufanikiwa ni mtu aliye na maono yake. Mnajua kwa nini Wakristo mnahangaika? Wewe unafanya kitu kwa ajili fulani, anafaa. Solomoni alifanya mambo ya kipekee. Alikaa chini akachora ramani, akaangalia, hii ndio nyumba mfano wangu, akaijenga. Akachora ramani, hii ndio nyumba ya Bwana mfano wa kweli wa kumpendeza Mungu, akaichora, akaijenga. Na ndipo Malkia wa Sheba alipokuja na wafalme wa mataifa mengine walipofika Israeli, wakaingia Yerusalemu, walimwambia Solomoni, kweli hekima ya namna hii uliitoa wapi? Bwana asifiwe. Nadhani mngependezwa mwite watoto Solomoni, hekima isiyolinganishwa. Bwana asifiwe. Katika njia moja ama nyingine, Solomoni alifanya mambo ya kipekee. Watu walikuja kujifunza mambo yake, walikuja kujua ujuzi mpya. Angalia, wanasema kwa mipangilio yote aliyafanya kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mipangilio yote aliyafanya kwa mapenzi ya Mungu. Nataka nimwambie waumini, usiye tu ile mtu ukienda kwa boma la mtu, ukiona nyumba yake vile anajenga, unasema hata mimi nitajenga tu kama yeye. Wakati anakuja huko pale anapata L kama yako, anapata T kama yako, anapata V kama yako. Yeye ni upumbavu. Bwana asifiwe. Kuwa na maono mapya. Fanya jambo la kujiridhisha. Fanya jambo ambalo ni jambo ambalo linatoka kwa maono mema, sio mambo ambayo ni ya kubishana duniani. Bwana asifiwe. Hapana kwa tu mtu ukipata mtu amechora kabla atataka kama hii, chore tu kama yeye fulani kabisa. Hiyo ni upumbavu. Na pia jirani ni ujinga. Bwana asifiwe. Mtu wa mafanikio lazima awe na maono yake. Mtu wa mafanikio ni mtu anapanga mambo yake akiangalia Mungu atapendezwa na nini. Huyo ndio mtu wa mafanikio na maisha yake yatakuwa mema. Usiwe mtu wa pupa. Kama siku yako haijafika, wenda polepole vile Mungu anakuelekeza. Bwana asifiwe. Kuna mtu akiona mtu anafanya kitu kwake, yeye anayumba tu, ni kama mwenye anataka kwenda kujifungua mtoto. Bwana asifiwe. Yaani maendeleo ya mwingine inakuwa kama sumu kwa maisha yako. Au lali, yani unashindwa mpaka kutembea, unashindwa kuketi, unashindwa kusimama kwa ajili ya maendeleo wengine. Solomoni hakuwa na hayo. Yeye aliona maono yake, akapanga mambo vizuri, akafikiria visawasawa, akaweka mambo yake vizuri na akatia bidii, akafanya kazi kwa nguvu na kwa neema ya Mungu, akajitolea kwa vyovyote, na kazi ya Bwana ikakamilika ndani mwake. Mafanikio haiji kwa ajili ya kujilinganisha na watu. Bwana asifiwe. Mafanikio haiji kwa kujilinganisha na watu. Ati mtu amenunua karai ya chuma, wewe unang'ang'ana pia karai ya chuma. Mtu akienda kununua plastic na wameiweka mdomo kama ya nyoka, wewe pia unaenda kununua hiyo. Bwana asifiwe. Kuwa na maono yako ili usije ukapotoka duniani, na maisha yako yatakuwa mema na utabarikiwa katika dunia hii. Bwana asifiwe. Mafanikio, achievements, you'll find them by having your own vision and dedicating yourself everything to the Lord. Weke kila jambo unalolifanya kwa Mwenyezi Mungu, na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Kuna watu ambao unaona kwamba hata akitaka kwenda kanisa, kama jirani yake ataenda, anasema hata mimi wacha nikae ningoje next Sunday. Wakati mkutano huko mahali, kama jirani yake ama muumini fulani haendi, yana anaishi maisha ya mwingine. Don't live the life of others. Bwana asifiwe. Mtu uliookoka, Mungu ametangaza mafanikio juu ya maisha yako. Using'ang'ane kuishi maisha ya wengine. Design your life. Design your legacy. Design your style of life. Na neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Wakristo wengi wanahangaika. Mtoto fulani anaweza kuwa hapo Lenana, na kumbe wako Mungu alipanga kwamba aende Kamsinga Boss. Bwana asifiwe. Huyo mtu wako Lenana na wako walipanga aende wapi?
Kamzinga Boys. Unaona mtu analia tu mtoto wangu aende Lenana kwa sababu jirani yako wapi? Lenana. Hiyo ni upumbavu, ambia jirani ujinga. Bwana Yesu asifiwe. You must have your own vision. You must have your own focus. Lazima uelewe kwamba kuna vile Mungu amepanga maisha yako yawe. Na neema ya Mungu itakuwa pamoja nao. Hiyo mambo ya kung'ang'ana na maisha ya wengine inaleta uchawi, inaleta wivu, inaleta madharau, inaleta matusi, inaleta vita. Bwana asifiwe. So mtu wa kufanikiwa lazima awe na maono yake, na maisha yake yatakuwa mazuri kwa kuhusisha Mungu na kwa kusikia sauti ya Mungu. Maisha yako yatabadilika. Ni kwa nini nasema hivyo? Haimaanishi kwamba mtoto wako asiende mahali wa jirani yako. Kama Mungu amekubali ifanyike hivyo, basi ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini isikunyime usingizi maishani, isikunyime amani maishani. Wacha hiyo ni mpango wa Mungu, naye itatimilika kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu wa neema atawasaidia. Kuna watu wamefanya uamuzi na ikaangaisha maisha yao kwa sababu walifuata wengine na hawakujua jinsi Mungu aliwafikisha huko. Bwana asifiwe. Kuwa na saburi, kuwa mtu wa kungojea. Jua kwamba kuna siku yako. Watu wanaweza kukutesa kwa njia. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna majini, kuna mapepo, inaweza kukuangaisha, lakini kuwa na saburi. Yale mambo ambayo Mungu amepanga kwa maisha yako, lazima kwa kuweka vizuri, kwa kuweka mambo yako vizuri, yatakuja kutimia. Bwana asifiwe. Solomoni tunaambiwa kwamba ni Mungu alisema yeye ndiye atakuwa mfalme baada ya baba yake Israeli, baba yake Daudi. Na tunaangalia Absalom alitaka achukue nafasi, akauawa, akaingia kwa miti ya mwaloni, na Ayubu akasema, hata kama bwana wangu alinikataza kwamba nisukuze mtoto huyu, mimi kama Yoabu, wacha tuongee mambo hayo kama nani? Absalom haiko hai tena. Bwana asifiwe. Adonija akaamka, akang'ang'ana tena. Yeye pia akaja akauawa na Solomoni. Kwa nini? Yeye baada ya kukosa ufalme, naye akaenda tena akaambia Solomoni, sasa nipatie bibi mdogo ya baba. Bwana asifiwe. Yeye akaona ikiwa atachukua bibi mdogo wa baba, sasa nisaliti maisha yangu, anaweza kulimaliza baadaye, kwa sababu hao wake wa baba wanaweka siri ya baba. Solomoni akasema, huyu siwezi kumwacha aishi duniani. Akammaliza ndugu yake Adonija. Kwa ajili ya nini? Tamaa baada ya tamaa. Ukiwa mtu wa tamaa baada ya tamaa, utamalizwa kama Adonija. Bwana asifiwe. So mpendo, nataka nikwambie, mafanikio inataka ujitolee. Mafanikio yanataka saburi, kungojea, kuvumilia. Hata mambo yako namna gani, umejaribiwa, umepata mashaka, umepata majaribu, lakini vumilia. Vumilia, mafanikio yako yanakuja ya kifalme ndani ya maisha yako. Yule mchawi aliyekuroga, anaroga shamba moja inachukuliwa, unakuja unanua ekari 800. Anakuja anaroga gari yako inapata ajali, gari ya 1200, unakuja kununua gari ya milioni 20. Bwana asifiwe. Anakuja anaroga bomba mpaka nyumba ambayo ilikuwa temporary house, unasikia tu upepo inakuja, unasikia usiku moja iko chini. Wakati imetoka hivyo, Mungu anakuletea nyumba mansionette, nyumba ambayo inafananishwa na nyumba ambayo ni ikulu ya Solomoni. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie, ukitaka kufaulu maisha, kuna hekima ambazo Solomoni alikuwa nazo. All the achievements was because of wisdom. Bwana asifiwe. Na ukijua una mbegu mbaya ndani ya nyumba yako, rekebisha hiyo mbegu, kwa sababu itakuangusha. Angalia, Solomoni akachukua mke wake mwenyewe aliyetoka kule Misri. Yaani Misri inamaanisha nini? Mke wa tabia mbaya. Hiyo ndio Misri. Bwana asifiwe. Ukijua wewe atakuhangaisha, baraka zitaenda, atahangaisha, uko na maadui wengi, unatafuta mbinu vile utazima hiyo mdomo inyamaze na maisha yaende mbele. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kupelekwa kwa boma lingine lenye amejengewa.
Sio ati mwende muoe wanawake wengine. Inamaanisha tafuta mbinu ya kunyamazisha. Kama ni mwanamume, tafuta mbinu ya kunyamazisha yule mwanamume, yule mdomo na ukora wake inyamaze, ili sifa zako zifanye nini? Sipate kusimama. Bwana zasifiwe. Hatumaanishi kwamba mjitenge kwa ndoa zenu. Na maanisha tafuta maarifa ili neema ya Mungu isikose kwa boma lako. Bwana zasifiwe. Yale maisha Mungu amepanga baraka kwa kila mmoja aliyezaliwa duniani. Mungu amepanga baraka kwa kila mmoja. Lakini mume wako anaweza fanya baraka zitoke kwa boma. Mke wako anaweza fanya baraka zitoke kwa boma. Mtoto wako kutusitusi watu na kudharau watu inaweza fanya baraka zifanye nini? Ziondoke. Lindeni baraka zenu. Hakikisheni mumekinga uovu haupo. Maisha yamekuwa mema. Mpokee mafanikio yenu. Maisha yenu yawe ya baraka, yawe ya ufanisi, yawe ya kufaulu, yawe ya kusherekea, yawe ambayo yameinuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana zasifiwe. Na maisha yenu yatakuwa mema. Mtu wa ukoo anaweza fanya baraka zako ziharibi. Ukiona mtu anakuletea maneno ambayo italeta shida katika maisha yako, italeta shida. Anaweza kuwa mama yako, baba yako, ama awe shangazi, awe ndugu yako. Tafuta mbinu za kumweka kando kidogo, ili maisha yako ifanye nini? Ipokee mafanikio, na baraka za Bwana zitakuwa pamoja naye. So wapendwa, Bwana alinipa ujumbe huu kwamba wote ambao watakuwa na kujitolea, you must not be weak. There are people just appreciate the efforts of others. Inatakana kama mwanadamu, you must also have personal efforts. Bwana asifiwe. Usiwe tu mtu akusema nina ndugu mzuri, nina dada mzuri, nina rafiki mzuri, ananileteanga hii na hii. Wewe pia fanya bidii siku moja akujapokee kwako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maarifa itakayofanya mafanikio yakuwe mema. Usipende tu ile inakuja, wewe pia tayarisha ya kutoa, na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Hayo ndio nani? Unaona ule Malkia wa Sheba alipoenda Yerusalemu alifanywa nini? Alikuja na vitu, lakini pia Solomoni akampea vitu akaenda na. Bwana asifiwe. So let us be reasonable people. Let us be reasonable in our faith, so that as much as we can be helped, let us always struggle how we can stand on our road. Bwana asifiwe. Na neema ya Bwana itakuwa, utasema dada yangu, baba yangu, mjomba, lakini hao watu wanakufa. Wanaweza kufa watoke duniani, itatoka wapi? Bwana asifiwe. Mkueni na maono, na katika Bwana maisha yenu yatabadilika. Amani ya Bwana iwe nani mnapongojea mafanikio ya mwaka huu kwa ajili ya jinsi ya hekima za Solomoni. Tusimame juu, tupate wimbo wa kuabudu. Kwa majina naitwa Bishop Joram Solo Mlongo. Kanisa letu ni Alpha Omega Healing Foundation. God bless you. Maisha yangu
Wewe ni Bwana wa majeshi, tawala na kurehemu walio wako kwa mkono wako Bwana. Ulisha walio wako na kuwabariki katika mapenzi yako Bwana. Kama kuna wakati tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, pasipo kujua tukanena yasiyoendana na mapenzi yako, tukawadhihaki wengine na kunibanga kuwachekelea wale ambao hawana Bwana. Kumbe Mungu, tunaenda kinyume na mapenzi yako. Tusamehe kwa nguvu zako. Tazama watu wanaofanya kwa mapenzi yako Bwana, na wengine wakakubali na kuwakandia yanayoendana na kibali chako kwa amani. Mungu unayefundisha watu wako, tubariki na kufundisha mbele zako Bwana. Kila wakati ulituma jina lako na neno lako takatifu, nikashuhudia kukomboa mioyo. Achilie neema yako ili kwamba tukapokelewe nawe. Achilie neema yako ya msamaha ili kwamba baraka ambazo uliziweka kwa ajili ya watu wako waaminio, na tukawe sehemu ya wale watakaobarikiwa. Kulisha kwa muda wako kwa nguvu na kwa mamlaka yako. Kama profesa Kimapengo hapa na zikawale kushika vita vya vitu vya laana hapa vikawale kushika mapengo yote na viongozi wa ndama hapa vikawale kushika. Wewe Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unainua watu wako, wabarikiao kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Tamalaki kwa uweza wako, tamalaki kwa nguvu zako, nasi tulitukuza na kuinua jina lako. Asante Bwana, ni kwa tena tena katika jina la Yesu Kristo ninaomba.
mwema, ninakusini kuanzia uwezo wako. Mungu wa ishara, wenda tumekosea maishani mwetu, inafunga baraka zetu. Hapa wenda kuna watu wanatukimbilia kule nje wakidoroka kutuhangaisha ili tusije tukafanikiwa. Wenda kuna watu wametenda dhambi miongoni mwa familia zetu, nayo mafanikio ya Mungu inatuondokea. Hapa ni wakati wako Bwana, ukashukisha mkono wako kufunga kila mmoja na kuondoa vizingiti vyote vya kufunga mafanikio yao. Hangaiko yote ya duniani Baba ikabare kushindwa. Namba ya kufunga mafanikio ya watu wako Baba ondoa. Roho chafu, roho ya kisha Baba ikabare kushindwa. Roho za chuki na vita Baba ondoa. Roho za waganga na wachawi Baba ondoa. Roho zote za watu ambao wanapunga pepo na majini yao Baba vunja. Ana zote za kudai mauti na kuangaisha watu wa Mungu Baba ondoa. Ana zote za kishetani Baba ondoa. Watu wamefuatilia jamii za watu wako, lakini wanadai mauti ndani ya vizazi vyao. Ateka nyara wale waganga na wachawi. Ateka nyara wenye chuki na vita. Baba vunja. Mungu wewe, Mungu wa amani, nitangazo wengine utawapa watoto 10, wengine ukatangazo utawapa watoto 7, wengine ukatangazo utawapa watoto 5. Baba fungulisha malango yao, Baba fungulisha vizazi vyao. Hangaiko yote duniani Baba ondoa. Leta mafanikio ya uzao. Roho ya mauti Baba ondoa. Roho ya chuki na vita Baba ondoa. Ninakemea nguvu za majini, mizimu ya wazee, Baba vunja. Ana zote Baba ngoa. Kisha lote Baba ngoa. Tazama tumekaa miaka 20 hatujakamilisha kujenga hekalu lako. Mungu wa ishara, vile ulikamilisha hekalu la Yerusalemu, wacha mwaka huu tukakamilisha hekalu lako. Tazama umechukua miaka 20, mtumishi wako hajakamilisha jengo lake kwa ajili ya mji wake Jehovah-Jireh. Jinsi ulitenda kwa Solomoni, ukatenda kwa hekalu la Mungu. Baba mwaka huu 2026 inakamilisha miaka 20. Tenda kwa Alfa na Omega, tenda kwa Alfa na Omega, tenda kwa Alfa na Omega. Mungu wa ishara, Mungu wa rehema, na wahuduma wako wameteseka miaka mingi. Baba wamekuwa na saburi mbele yako Baba, ni wakati wa kuwafungua. Na waumini wako wameteseka miaka mingi, lakini wamekuwa na saburi kwa maisha yao, wamekuwa na maono na kuweka mambo yao sawa. Baba wafanikisha wakati huu, Baba wafanikisha wakati huu. Bwana ulio majeshi, Baba wewe ni Mungu wa ajabu. Baba unatenda mambo ambayo yapimwa na mwanadamu. Fungulisha malango ya watu wao, fungulisha mibaraka za watu wao. Leta mafanikio hekaluni, leta mafanikio hekaluni. Wenda kuna mwanamume anaharibu baraka za nyumba yake. Baba ondoa mambo ya uberithuli, ondoa upumbavu wa kila namna, ondoa chuki ya kila namna, ondoa madharau ndani ya mwanamume ili ufanisi uingie kwa boma lake. Kuna wengine ni washerati, wanafanya ufanisi unapotea. Ondoa roho ya washerati. Kuna wanawake ndani ya nyumba zao wakorofi kinyume na waume zao, wanapoweka mambo mema wanaharibu, analeta vinywa vilivyo vibaya, analeta madharau, chuki na vita. Wengine wanadharau hata waume wao. Vifungo hivyo vyote Baba ondoa. Baba leta mafanikio yao, napoondoa uovu wa Baba, leta mafanikio yao. Kuna watoto wanaleta laana, napofanya mambo kinyume, nakemea roho ya upumbavu, mapepo ya kuangalia, ya kuchanganya na kuwapotosha. Baba ikabare kushinda, wanafanya mafanikio ya maboma ya watu wako yanakosa kuingia Baba. Watoto namna hiyo wakomeshe uovu wao, wakomeshe dhambi zao, wakomeshe upotovu wao.
Mungu wa ishara, Mungu wa rehema, barikisha yale maboma, barikisha ile miji, mambo onekana jua. Na watu walio wa ukoo wanaleta mang'ang'ano katika maisha ya watu, wengine wanataka faida, wanatoa kafara hata watoto wa wengine, wengine wanaroga ili mali iondokee wengine ili waendee Bwana. Hao watu wachawi wenye kufunga pepo, wenye mazingaombe, wenye majini, tuma mawe yako ya barafu toke kule mbinguni ipate kuangukia na kuondoa kabisa. Mungu wa ishara, Mungu wa rehema, onekana siku ya leo. Wale ambao ni wasaliti, wengine usaliti hata kanisa napotaka kuendelea wanalirudisha nyuma. Hao ni wasaliti, hawafai mbele yako. Mungu wa Israeli, tuma jiwe lako ile la barafu na kuangamisha mtimi wao. Bwana wa majeshi, ongoza kanisa lako hadi ya mafanikio. Ondoa upotovu, leta hekima na maarifa. Hekima ya Solomoni naishusha hapa kanisani, ikashukia watu wako ili wakapate ushindi. Kashukia watu wako wakapate mafanikio. Leo watu wako wakapanue miji yao, kashukia watu wako wakapanue Baba kwa ajili ya baraka zao. Watoto wao wafanikiwe, wake zao wafanikiwe, waume wao wafanikiwe, jamii zao zifanikiwe. Bwana wa majeshi, wengine wanatumia wengine kwa njia iliyo mbaya, mambo ya utumwa kwa familia ya Ukristo, mpaka iondoe. Leta neema, leta kubarikiana, leta kufunguana, leta kujaliana, watu wako wafunguliwe. Nasema ni asante. Jina la Yesu Kristo Baba nimeomba. Amen. Asante. Waje tushangilie Bwana, tuweka huru ili tuingize mafanikio ya Bwana. Kama kuna mambo uliko unayofanya kinyume, kuanzia sasa jiondoe kwa mambo hayo. Mungu afungue mfereji ya baraka zako. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Tahakikisha kwa Mama Olivia, kwa wapi na Olivia? Iko